Ufugaji wa nguruwe umepitia mabadiliko makubwa, huku wakulima wakijaribu mbinu tofauti kuhakikisha usafi na kuepusha uvundo mahala wanakoishi. Mojawapo ya mbinu hizo ni matumizi ya mfumo wa deep litter unaotumia makapi yaliyokaushwa kama godoro kwa mifugo hao. Mwanahabari wetu Denis Otieno alimtembelea mfugaji mmoja wa nguruwe huko Kiambu anayetumia mbinu hiyo kufanikisha ufugaji wake. Mara nyingi, ufugaji wa nguruwe unahusishwa na uvundo unaotokana na mabaki ya chakula na kinyesi cha mifugo hawa. Hata hivyo, katika kitongoji cha Karibaribi, eneo la Thika West, kaunti ya Kiambu, tunakutana na mkulima Paul Karanja, anayetumia mfumo wa deep litter kama suluhu kwa uvundo huo. Hivyo tulienda kwa mitandao, tukatafuta na tukaona kuna nchi kama Amerikani, kuna nchi kama China ambao wanafanya hii ukulima wa kulima nguruwe bila herufi mbaya. Tena tulitembelea shamba moja huko Uganda na tukaona kuna mzee ambaye anafanya nguruwe bila hiyo harufu. Mbinu hii inahusisha matumizi ya rasilimali zilizokauka kama mapaki ya mchele kutumika kama godoro kwa nguruwe hawa. Mchanganyiko huu huwezesha kunyonywa kwa uchafu wowote kutoka kwa nguruwe na kuacha mahala wanamolala pakiwa safi. Tukachimba kiwango ya mita moja, alafu tukaweka changalawe ya makaa, tukaweka mchanga, tukakusanyisha na chumvi, alafu tukaweka branches za miti na tukaweka rice husk. Hivyo 1 meter imejaa takataka, tunaweza ita takataka. Lakini hii takataka ni ya kuvuta uchafu wa nguruwe ama ya mnyama ambayo tunaweka. Mojawapo ya faida za kutumia mbinu hii ni kupunguzwa kwa gharama ya maji. Cost ya maji imeenda chini. Hakuna kuosha hizi pens, kwa hivyo kwetu maji hasara hakuna. Ya pili ni labor. Imepunguza wafanyikazi na pesa. Unajua wafanyikazi wakiingia kwa shamba yako lazima uwalipe. So kwetu ufanyikazi imepungua, sababu kazi yetu ni kuweka chakula na tena kuangalia kidogo. Niko na wafanyikazi wawili, na kwa hivyo inapunguza bei ya wafanyikazi. Faida nyinginezo ni ukuaji wa haraka wa nguruwe. Unakuta nguruwe zetu zinaongeza weight haraka sana. Ukiambiwa ka nguruwe ni kama mwezi mmoja ama miezi miwili, unaweza shindwa kwa sababu ya vile inakuwa vizuri. Hii ni kwa sababu kuna joto katika nyumba za nguruwe zetu. Hata hivyo, gharama ya kuanzisha mbinu hii inategemea ukubwa wa shamba. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.